soma. Daktari umesoma, daktari umesoma. Daktari umesoma lini yote jamani daktari. Na nikikuangalia daktari, yani unajua I wish camera, camera, camera. Unaweza kumwangalia daktari. Ukimwangalia daktari hakai hata kama amepita hata 33. Eh bwana. Dr. Kelly Oluoch. Yes, yes. Siri ni gani ndugu yangu? Niko salama. Siri ni gani? Siri ni gani? Being consistent. All right. Being disciplined. All right. Being focused. All right. And loving what you do. Being consistent, being disciplined, being focused and loving what you do. Yeah. Hiyo ndio siri. Ndio. Inakufanya unakaa young na una achieve mengi zaidi. Yes, it's good to have you in the studio. Unajua mimi mwenyewe beneficiary wa KMTC yuko nyumbani kwangu kabisa, nilioa beneficiary wa KMTC. Sure. Mimi as we speak right now, alisomea KMTC Mombasa. Uh-huh. Pale karibu na Coast General Hospital. Uh-huh. Na niko naye na ni mfanyakazi wa Kenyatta National Hospital. Uh-huh. Sahi. Uh-huh. Tukiongea. You are lucky. Okoni ukikuwa na mtu uko na mama watoto, uko na wife na bado uko daktari kwa jumba. Eh. Three man. So